Europa ishapihana maore hau yendesa mbeli umsumo na ziazi. Aintajiza milioni 62 na nukuta 6 za euro harmua mula wa mwaha 2014 ata mwaha 2020 musada uhiru wa FSO usukingia majumba ya shapihau na utoa uskini uyengeza umsumo na ziazi. FSO inujibu zichungu muhimu zaidi haukingia majumba ya shapihau na usomeza wanahirimu watu wazungu wa wazi na wao walio mafanyiza hazi. Europa ishapihana maore hau yendesa mbeli umsumo na ziazi. Maelezo zaidi harmua site internet www.europe-a-mayotte.fr.